mifugo yake hata nimeona kuna mang'ombe za grade. Sasa hii Gashagwa amesharudi nyumbani. Ameshaanza mambo zake na biashara zake na mifugo yake. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema hivi. Tukiangalia tunaona kina Waiguru wameamka. Mada Karua pia ameamka. Tunaona Irungu Kangata ameamka. Tunaona yani tunaona Ndindi Nyoro pia ameamka. Sasa mimi ninajiuliza kwani hawa kina Ndindi Nyoro walikuwa against Gashagwa? Sasa hii Gashagwa ameshaisha kisiasa, hao wameshajitokeza. Kumaanisha Ndindi Nyoro alikuwa tu ameficha makucha, lakini hapo anataka kuonyesha ako na Gashagwa, ayuko na Gashagwa. Kwa hivyo mimi naambia watu wa mlima, watu wa mlima saa hii sasa ni kuangalia mbele. Maana yule mtu alikuwa anasumbua, sasa saa hii ameshaisha, amesharudi mashambani, ameenda kulinda mifugo yake. Mimi ile kitu mimi nasema hivi. Mheshimiwa Rikadi Gashagwa, wewe sasa wewe niende uangalie mifugo yako. Hatutaki vile umekuwa ukisumbua wa Kenya. Nimekuona hivi majuzi umesema unataka kuita watu wa Inoro. Sijui unataka kuongea nini. Mimi nakuuliza Gashagwa, wewe saa hii niende unyamaze ufanye shughuli zako. Uache kupambana na serikali. Maana kupambana na serikali hautaweza. Hautaweza. Wakati ulikuwa kwa serikali ulikuwa na mamlaka. Sasa uko nje ya serikali, ile mamlaka ilishaondolewa. Hauna mamlaka yoyote. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Nikirudi kwa hii mada ambayo imeletwa katikati ya Babu Owino na Ndindi Nyoro. Ati wakishikana ati watafanya inji wakuwe ma president. Mimi yo nasema ni uongo. Wacha nikuambie. Hii inji kama watu ukiwa mtu mwenye ana hekima. Hekima ndio itaongoza taifa. Uwezi niambia tukiangalia kati ya Ruto na Uhuru Kenyatta. Walikuwa wamesema ni vijana. Ati wataendeza inji. Leo inji iko wapi? Inji imezama. Unaona? Sasa mkikuja kuniambia ati sijui Ndindi Nyoro, sijui ati Babu Owino wakishikana, nawaambia hiyo ni kusama tunazama. Mimi nawaambia hakuna kitu hapo. Hiyo ni mchezo, hiyo ni PR. Hiyo ni kama kuchezea akili ya Wakenya. Watu kama bado hawajafika mahali pa kusema kuwa ma president. Hiyo ni mchezo. Kama Uhuru Kenyatta ndio alichezea Wakenya, Ruto ndio yule leo hii. Ule ambaye alikuwa anasema ndio kijana. Leo hii ndio ameweka Wakenya wako katika kulia. Alafu mnakuja kutuambia ati hao watu wawili washikane. Mimi hiyo kitu napinga, nasema haiwezekani na haitaiwezekana hapa. Maybe wasimame magavana, hiyo ndio kitu naweza sema. Ama waende warudi kusimama na MP. Lakini kutuambia ati wanataka kusimama president, hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Tumeshajaribu hao wawili na ikagonga ukuta. Kwa hivyo hii Kenya inahitaji mtu mwenye amekomaa, mtu mwenye akona hekima, mtu mwenye akona maono, mtu mwenye anaangalia mbele. Hawezi niambia tu utoe tu mtu huko kwa forest ukuje muambie ati atakuongoza wa Kenya. Hawa Kenya wazalendo hawa. Hawa Kenya hawa. Atukuje useme hivi hivi. Hiyo ni kitu haiwezekani hata kidogo. Kwa hivyo mimi kama heart of the lion, mimi ninasema watu kama akina Ndindi Nyoro hawa watafute viti za governor. Waachane mambo na president. Na mimi mtenda mnaniambia ati hawa watakuja kutoa Ruto. Wacha nikwambie, Ruto ni kama mlima Kilimanjaro. Hawezi mtoa hapo. Huyo ni kama mlima Kilimanjaro. Kama Ruto alikuwa kwa kichaka na akakuja akatoa Uhuru na Raila, ndio mnakuja kusema ati wanaacha niwaambie mwache kuchezea watu bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Kutoa Ruto hapo bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Msikuje kutudanganya hapa. Nyinyi mnajua Ruto ni nani? Huyo ni Samoei Ruto. Ambaye yeye hawezi kuja bwana. Kama Kibaki alikuwa mpole 207. Lakini bado Kibaki alirudi. Ndio mkuje mseme hapa Samoei Ruto tena miaka 5. I'm telling you the truth, ni uongo. Hiyo ni uongo. Kwa hivyo hao wawili wameshikana, wanasema ati watatoa Ruto. Mimi nawaambia wale ambao walisupport Ruto aingie hapo, hata mimi kura yangu nitapiga bado Ruto kwe hapo. Maana si mlitufosia, hata mimi nawafosia. Hiyo ni mchezo, tuache kudanganyana kama wa Kenya. Hakuna watu bado ndio kuja kwa kiongozi hii Kenya. Lazima ukome. Hata Jakoya ndio huyu. Jakoya alikuwa na mangapi? Unaona? Kwa hivyo ni kitu nasema hivi. Mimi kama heart, mimi nasema bado hawa wawili wajatosha kuongoza taifa la Kenya, wakuwe magavana sasa. Karibu.